wangu. Adena. Mimi ndo naenda shambani. Haya mume wangu, kazi njema. Cheza game hapa. Yambe sasa. Safi. Ndio. Ndio mimi. Sio siri maisha hapa kile jina amenichosha. Yaani amenichosha ni kabisa. Sasa kusema hivyo mume wangu. Maisha sawa hapa kile jina. Wewe unafikiri tutafanyaje? Cha msingi hapa ni kukubaliana tu na matokeo mume wangu. Sasa mke wangu kikubaliana matokeo. Hebu angalia kwa hali ulionayo. Haya. Leo hii ukaugua. Ndani hatuna hata mia. Mume wangu hapa cha kufingi ni kumwomba Mungu uendelee kuwa tuna bidii na kazi. Ipo siku tutafanikiwa. Ndio. Sasa ukiongea hivyo nafikiri mimi nitaongea nini jamani? Mke wangu bidii ya kazi ipo. Wewe mwenyewe unaona kabisa. Tutaishije? Mimi nashindwa hata cha kuongea jamani. Ukiangalia una mtoto tumboni, alafu hatujamwandalia hata maandalizi yote. Sijui baba kama baba wewe unasemaje. Maana mimi nakuangalia wewe mume wangu. Na mke wangu. Hebu ngoja kwanza nifike kwa mzee wa makaruwa hapo ngamo. Basi sawa, mimi nipo tu utanikuta. Kwa mbali sana. Mambo huko ni bao huko ndio kushinda. Bali usafanye nini hata ukae. Aya! Mke wangu. Abe. Em jotole. Haya nakuja mume wangu. Choka. Siku zinazidi kwenda, kichwa changu kinazidi kuumia sana. Yaani maisha yanazidi tu kunichanganya akili. Mwangu jikaze. Ninachokuomba mwangu jikaze. Haya matatizo kila mmoja analalamika, kila mmoja anaanza maisha magumu, maisha magumu. Sio kwamba unao peke yako mume wangu. Kwa nini uchanganyikiwe hivyo jamani? Mke wangu, naomba nikuombe kitu kimoja. Sawa. Yaani afu pili naomba nikubali. Kubali. Unataka kufanya nini la? Mke wangu naomba niende mjini. Mjini tena mume wangu? Yaani angalau nikajaribu kutafutia maisha mjini.
Sasa mume wangu hapa kijijini umepazoea. Umeishi muda mrefu. Kuishi muda mrefu sio tatizo. Yaani mimi na imani kabisa riziki yangu mimi iko mjini. Sasa unaenda mjini. Utaniachaje mimi hapa kijijini mume wangu? Na huko ndani hakuna hata 100. Na hakuna msaada wa karibu, mtu mwingine yote ninayemtegemea zaidi yako mume wangu. Sawa mke wangu, lakini haya tukakaa hapa leo hii ukajifungua. Hatuna hata 100. Itakuwaje? Huko mjini kuna kazi umeipata au unaenda tu? Ah, naenda tu, kazi yote nitakayokutana nayo mimi nitafanya tu, cha msingi mimi niingize kipato. Yaani kazi yote hiyo. Hiyo ya kulinda gate, hiyo kufanya nini? Yaani kazi yote ile mimi nitafanya. Sawa mume wangu, lakini unategemea kurudi lini? Ah, hapa. Yaani itabiriki. Usiongee hivyo mume wangu. Ila sio kwamba nitaenda kukaa sana nikajisahau, hapana. Kwa sababu najua kabisa kusema mke wangu nimemwacha kiwali fulani. Ni kweli mume wangu, haitaki ukae sana. Fikiria hali nilokuwa nayo. Sawa. Ndio natambua hilo. Ndio maana nakuahidi kusema sitochelewa sana. Basi sawa. Mimi niko ndani. Haya sawa. Siwezi kuchelewa kivile mke wangu. Ila endapo nikipata visenti, nimeshachukua namba ya Janet pale. Nitakuwa nitakuwa natumia sana simu ya Janet kuongea na wewe huko kutumia pesa. Atakuwa nakupa namba ya Janet. Sawa. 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 Ila siwezi kujisahau sana. Sawa. Ila chochote kile kitakachokuwa kina kitokea utakwenda kwa Janet pale. Tunampigia simu.
anafanya kazi hapa hapo kwenye na boss anataka kufanya kazi hapa. Boss mwenyewe yuko wapi? Yule pale. Hapo jambo. Mwanangu. Kaka, umetoka kijijini kaka. Kazi gani? Yote ile mingafanya. Sasa unajua hapa tunafanya kazi gani? Yaani kazi ambayo mtafanya nyinyi na mimi nitafanya kwako. Ah, si hapa nimefundisha wewe. Sasa wewe ulikotoka kijijini huko mwae fanya atakaje kutengeneza basketi. Hapana, sijawahi. Kutengeneza mkokoteni wa punda. Hujawahi. Kwa hiyo unataka ufanye kazi gani hapa labda? Hujawahi hata kutengeneza mkokoteni wa punda. Unataka ufanye kazi gani? Kaka, tutafanya tu kazi ambayo yani mkinipa kazi fanya hii kazi nitafanya. Kwa hiyo tuambie kwamba sisi tuajili hata waizi, si ndio maana? Hapana kaka, mimi sio mwizi, naomba nisaidie. Hapana bwana, wewe hatuna imani na wewe. Kwanza tukujui ulipotoka, eh? Alafu unatuambia hujaishika hata sipana toka uzaliwe, ila kwaje labda? Ondoka bwana, tuajili waizi hapa. Mimi sio mwizi kaka. Ondoka bwana, hatujili waizi hapa. Bwana, ondoka bwana, vipi? Ondoka bwana, ondoka. Ondoka hapa. Hapo nyie kila siku nimwambia, sawa? Sio kwa kuleta mpaka kama hapa. Hata mipaka rafiki yangu anze kuibaiba sipana. Kama vipi na nyinyi mtafukuza kazi mara moja.